vipi mtazamaji wa Gift Online TV? Homa ya kombe la dunia sasa imeukumba dunia, huku timu kutoka nchi 48 zikiwa njiani au ndani ya Marekani, Mexico na Canada kwa ajili ya mashindano makubwa zaidi kuwahi kuandaliwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Makocha wanaweka mipango yao sawa ya mwisho kabla ya raundi ya kwanza ya mechi za makundi, lakini kwa baadhi bado kuna uamuzi mkubwa wa kufanya hivyo. Kwa kuelekea kabisa, baadhi ya timu zinazotajwa kuwa miongoni mwa zinazopigiwa upatu kutoa ubingwa zina wingi wa vipaji katika nafasi fulani. Hivyo kuamua ni wachezaji gani waanze na ni nani anafaa kuingia kutokea benchi limekuwa jambo gumu zaidi. Wakati huo huo, mashabiki pia wanataka kuona mambo makubwa, huku wakitumaini timu zao zitafika hadi fainali itakayochezwa Julai 19. Kwa hiyo ni maumivu gani makubwa ya vichwa vya utetezi wa vikosi inapofikia mechi ili ifunguliwe kwa siku ya leo Juni 11, na ni mjadala gani ambao mashabiki na vyombo vya habari wanajadili katika baadhi ya mataifa yenye matarajio makubwa zaidi? Goli imechambua 6 kati ya mijadala inayovutia zaidi, lakini kocha Thomas ana uamuzi kadha wa kufanya kabla ya kutaja kikosi chake cha England kitakachocheza dhidi ya Gairo katika mechi ya ufunguzi wa kundi L, lakini kinavutiwa zaidi ya pambano kati ya Jude na Morgan kwanza kama kiungo mshambuliaji zaidi katika safu ya viungo wa nyuma ya Harry Kane. Lakini pamoja na Kane ndiyo taswira iliyotambulika zaidi England, lakini baada ya msimu ulioathiri akiwa Real Madrid, na huku kulikuwa na maswali kuhusu mahusiano wake na Tuche. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 yupo katika hatari ya kuanza mashindano akiwa benchi. Badala yake Tuche anaweza kuamua kutumia pamoja na Declan na Arson. Nyota huyo wa Villa atatoka kwenye msimu bora ambapo alifunga mabao 14 yakiwa ni mengi ya mashuti ya mbali ya kuvutia na kutoa asisti 11 kwa mabingwa wa Europa. Lakini pia tunaweza kuona kufuzu kwa wakati huo alipokuwa akiona upasuaji wa bega, huku katika mechi 2 tangu mwanzo wa msimu ambapo wote wawili walikuwa tayari kucheza, kila mmoja akianza mara moja na mwingine akifuatia kuendeleza kupata magoli mbalimbali ama kuendeleza kusaidia zaidi kwenye timu yake. Lakini mpinzani huku Havertz, heshima hiyo inayowaenda zaidi, ambaye mashabiki wengi wa Ujerumani wanaamini anapaswa kuanza baada ya msimu ambao ulimshuhudia akifunga mabao 25 na kutoa asisti 14 katika mashindano yote, na rekodi bora ya ufungaji kwa taifa lake, na mabao yake mawili dhidi ya final mwishoni wa Mei yalifikisha kuwa 6 katika mechi 9. Bila shaka ndiye mchezaji mwenye kiwango bora zaidi kati ya watatu hao. Walipokuja swala la kufunga mabao, iwapo ataweza kumuondoa Havertz na uwezo wake, uzoefu wa mechi kubwa bado inabaki kumuonyesha yupo uwanjani akiwa timamu. Hii ni Gift Online TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Asante.